Kwa majina naitwa coach Frank Msumba, coach wa Bungoma Superstars. Kwanza nashukuru leo vijana wangu wamejitahidi sana. Na mnavyojua Shabana ni timu kubwa, timu ambayo tunaheshimu, lakini nashukuru vijana wangu leo. Ni vile wengi wao hawajazoea kucheza game kubwa, walikuwa na wasiwasi mingi uwanjani kwa sababu bao za kufunga. Lakini nafikiria with the time watakuwa wameanza kuzoea kukomea na watacheza mpira mzuri. Na vipi kuhusiana na wapinzani wako au mbinu ambazo walikuwa wakitumia? Shabana kwa hakika ni timu ambayo ilikuwa na jina kubwa mpaka sasa inaheshimika. Lakini mchezo wao ni kama walikuja kutafuta draw, ambapo kidogo ilituliza tempo ya vijana wangu. Mechi ya pili? Mechi ya pili tuko hapa na Bondo FC. Jumapili ijayo. Nashukuru.